mwanamme. Anakuja jamani hamjambo ndio haya karibuni tunafurahi kuwa na nyie na nini lakini mimi sikuja peke yangu nimekuja na mume wangu ngoja ni muintroduce mume wangu mwanamme au anakuja mwanamke na sasa nimekuja na mke wangu done mwanamme Anakuja jamani hamjambo ndio haya karibuni tunafurahi kuwa na nyie na nini lakini mimi sikuja peke yangu nimekuja na mume wangu ngoja ni muintroduce mume wangu mwanamme Au anakuja mwanamke na sasa nimekuja na mke wangu au nimekuja na mume wangu mwanamke Lakini wanatufanyia makusudi ili tuizoe ile hali Wanapo penetrate huku kwetu kuja kutuharibia tuone ah si ya kawaida ndugu zangu si ya kawaida Nye wote hapa waumini. Madhehebu moja au nyingine, dini moja au nyingine. Wote waumini. Haya mambo yanakatazwa kwenye vitabu vyetu. Lakini Waafrika tuna utamaduni wetu. Kwa hiyo kazi yenu ni kulinda vijana wetu, kustick kwenye tamaduni zetu. Tamaduni za nje zisituharibie. Lakini usalama wa pili ni kuhakikisha kwamba watu wana chakula cha kutosha. Panapokuwa na chakula cha kutosha, kawaida hakuna vurugu. Mtu anaweza kustahimili, Watanzania wetu wamestahimili miaka kadhaa hakuna maji. Lakini kwa sababu walikuwa wanayapata mitoni wapi wapi ya kuokota, inawauma lakini wamestahimili. Panapokosekana chakula, hakuna stahamala. Kwa hiyo kila mwenye mkoa, kuwa mkoa, rasi, kuwa wilaya, kahakikisheni vijana wetu wanaingia kwa wingi. Kwenye programu ile ya kuhakikisha tuna chakula cha kutosha. Kamati za usalama za mikoa na wilaya nilishasema ingawa bado kuna vitendo vidogo vidogo ubakaji, wizi nini vinajitokeza majambazi kidogo pale na hapa hivyo vinakuwa contended tunaendelea. Lakini ulinzi mkubwa kama nilivyosema, ulinzi wa vijana wetu, ulinzi wa chakula huo utaendelea kufanya nchi yetu iwe imeendelea kutulia zaidi. Swala nyingine ni swala la kushughulikia kero, malalamiko na mahitaji ya wananchi. Hicho ndicho mlichopelekewa kule. Sorry, it's DJ.